Ene, kama jina mimi ni Simon Mwangi, mkaaji wa Nakuru. Mimi mzaliwa hapa. Na hii siasa inapigwa na watu, hata na shule inasema na mimi. Kwa kuwa, mimi mwenyewe nimeishi hapa najua kila kitu kwenye kinaendelea. Hii Nakuru ni yetu, na tutatoka. Na tutashinda, tutaishi kukaa hapa. Kila serikali kija huwa tunaweko nje. Lakini sasa, this time, nimesema wacha tukae kwa serikali, na huwa tunasupport serikali kila wakati. Na nafikiri, hata kuna wakati nilikuwa nimesema, hii mambo kwa William Ruto atashinda. Nilikuwa niongea kitu kama miezi saba kabla kufanya nini hajachaguliwa. Na ikahappen hivi. Nikasema Raila ataenda kotini na atashindwa. Na hiyo mambo ikaenda paka Supreme Court na akashindwa. So mimi naitwa, hata kuna wengine wananiita Oloibon. Sijui Oloibon kusema nani, lakini huwa nasema kila kitu yenye nasema imehappen hivi. Okay. Kwa mambo ya county, mimi nasema county inaendelea vizuri kabisa. Lakini kama ingewezekana, hii county ingefupisha hiyo ndogo isikuwe nyingi. Ilikuwa kidogo kama 10 ama 12. Kwa sababu kusema kuangazia makaunti zingine, hii ni waste of money, waste of energy, resources yote itapotea kwa sababu saizi mwananchi wa chini saizi vinyako tuko na shida sana. Hakuna haja kuongezea pesa kwa nini kwa ma governor anakuja wengine. Tuko na uchungu mwingi sana. Lakini kwangu mimi na support serikali kabisa 100% iko sawa. Kama rai kama alikuwa mwizi, akuwa ni mwizi. Lakini tuna support Ruto. Kama hapa ni unajua si vijana ama wazee tunasinywa. Hakuna kujaa kusema ni kuna watu wanakula pesa bure, hawalipi kodi. Ningetaka sana kwanza kama mtu kama Raila alipe kodi. Watu wote walipe kodi. Ndio tuweze kujifanya ni. Na tunastaki kufanya ni kukopa pesa pia kutoka nje. Hapana. Wacha yenyewe tujitegemee kwa mfuko wetu. Na mambo itakuwa sawa. Kama Raila ni mwizi, either anyongwe ama aende nyumbani ama aende kwao. Ama afungwe. Hivyo ndio tunasema. Climate change sasa tunasema sasa kama juzi tumeona kuna wakubwa walikuwa kuna president walikuwa wamekuja wengine na ambapo wao president hata walipongeza bwana Ruto kwa sababu aliongea kitu ya maana. Na mimi nafikiri alifanya mzuri na ambapo hata kuwa msemaji wao nitakuwa sawa. Nitashukuru sana kisa. Climate change iko sawa. Kwangu iko sawa. Asante. Good morning everybody. My name is Felix Wanga. Na mimi ni kijana, ni youth. Na ningependa kuongelelea tu maneno machache na maneno ambayo nitaongea ni kuhusu mambo ya kazi. Kazi kwa youth. Youth ambayo inasemekana kwamba wanapiganiwa. Rais wetu anasema kwamba anapigania youth ili wakapate kupata kazi, wakapate kujiendelesha katika biashara zao. Lakini nimekuwa nikiangalia tangu rais wetu akae katika hiki kiti. Muda unaendelea kusonga na imekuwa saa kama mchezo wa unga ambao tumekuwa tukisikia kwa muda mrefu sana. Mpaka hatimaye tumelima wenyewe mahindi, tumevuna, tunakula sasa ugali yetu. Ambapo ni jambo nzuri. Lakini sasa kulingana na mambo ya kazi, chenye mimi ningependa kuambia rais wetu ya kwamba kama kweli angekuwa anataka kusaidia vijana, asifunge kampuni ambazo wanazifunga. Afungue kampuni ya Miasi, afungue kampuni ya Nzoia, afungue kampuni ya kutengeneza makaratasi pale Webuye, afungue kampuni ambayo anataka kufunga hii ya Nziwa. Na hizi kampuni zote ambazo zinaendelea kufungwa na wanatuambia kwamba watatutafutia kazi Qatar, Iran, sijui wapi. Hayo sio mawazo mazuri. Tunapoenda kule nje, tunaenda kuendelesha wale watu wa nje. Tunaendelesha mataifa ya nje. Na hapa kwetu kuna rutuba. Hapa kwetu kuna kazi ambayo vijana wanaweza fanya. Hapa Kenya tuko watu wachache sana. Ukilinganisha Kenya na China na India, ni mataifa ambayo idadi ya watu ni kubwa sana. Idadi ya watu China ni karibu bilioni 1.5. Idadi ya India ni idadi kubwa sana, lakini utapata mataifa yale yako na watu wengi na anasaidia Kenya. Kenya tuko na shida gani? Kenya tuko na rutuba kubwa lakini tunazembea. Tuko na ufisadi mingi sana katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo chenye mimi ningependa kuambia rais ni kwamba akapate kukaa chini na wale ambao wanamshauri na atumie roho ya utu. Na chenye ningeweza sema ni kwamba waache udikiteta. Waangalie kweli hapa vijana ambao wengine wanalala mabarabarani, wengine wanafanya ukora, wanadungana visu kama hapa kwetu Lakeview, hapa Kivumbini, Ronda. Vijana wengi wako idle, hawana kazi,
Ndio kwa sababu ufisadi mauaji yako mingi, ndio kwa sababu usiku huwezi tembea kufika saa 3. Kwa sababu hakuna kazi. Na hizi kazi zipo lakini pesa zinawekwa kwa mfuko ya watu wachache. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo ningependa kuomba rais wetu mpendwa ya kwamba akapate kuzingatia kampuni. Kampuni ya Mendengai hapa inayumbishwa. Hivi karibuni nasikia itafungwa na kuenda Rwanda. Na hii kampuni already imeajiri vijana wengi sana. Kampuni kama hiyo ikifungwa, vijana ambao watakuwa nje ni wengi. Na bado mauaji na wizi utaendelea katika mji wetu wa Nakuru. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba makampuni yakifunguliwa mengi ndipo ajira inapatikana, ndipo utatuambia kwamba unasaidia vijana kwa biashara na mambo mengine. Kwa hivyo ni hayo tu, na najua kwamba rais utazingatia mambo kama haya. Asanteni.